number 206, number 191, sogeeni mbele kidogo, hatua moja mbele. One of my favorites. Lakini nafikiri safari imeishia hapa. Asante sana. Na muendelee kufanya mazoezi na mna vipaji vikubwa sana. 0267. Unajisikiaje? Sorry. Haya, ongera wewe tu ndio unaenda Dar es Salaam katika kundi hili. Wengine wote asanteni sana kwa kushiriki. Na tutaonana tena. Ninyi wote ni wakali. Nilipoambiwa naenda Dar, kwanza yani imekuwa ni surprise kubwa sana kwangu kwa sababu ushindani kwa hapo ulikuwa mkubwa sana. Watoto hakika wamejitokeza wengi, wamefanya pia vizuri. Kwa mimi nilipopata nafasi ya kuambiwa kwamba unaenda Dar es Salaam imekuwa ni nafasi kubwa sana. Yani imekuwa kitu cha kipekee sana, nimefurahi sana. Yeah.